so mafankihu ma tawabalakum, oweni katika wanawake wawili, ratio formation hii hapa, mbili tatu nne moja dharura. Yani formation imeanza mbili, imekuja tatu, imekuja nne. Wale ambao memory card zao 1GB wabakie na mke mmoja, ila kuna watu wana memory card 4GB, yani wanaweza kabeba majukumu mengi. Ruksa jamaa, tunaelewana nasema eh? Basi kwa hiyo kama wale wasioweza 1GB wabakie na mmoja, sheria hii ni ruksa, na haina maana kila mwanamume ana sifa za kuwa na mke zaidi ya, si lazima. Hii ni ruksa, ila kuna watu wachache, kwa sababu Uislamu ni dini ya kimaumbile, inatambua vipo vidume vina ubavu wa kumiliki mke zaidi ya na wengine memory card zao ndogo, akioa wawili utamhurumia mpaka analia vipi? Memory card ndogo wewe. Sasa njooni kwenye semina tuzijaze memory card hizi. Jamani, ndoa la sio la. Sasa tatizo bado tuko memkwa. Ndio tu wenyewe.